Kiongozi wa kidini wa Iran Mojtaba Khamenei, mwana wa marehemu Ayatollah Ali Khamenei, amechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Iran. Vyombo vya habari kutoka nchini humo vimetangaza hivyo. Uteuzi huo unakuja zaidi ya wiki moja baada ya Marekani na Israeli kuanzisha mashambulizi makubwa pamoja dhidi ya Iran na kumuua Ayatollah Ali Khamenei pamoja na maafisa wengine kadhaa wa nchi hiyo na kuchochea vita vinavyoendelea katika Mashariki ya Kati hadi sasa. Khamenei aliyesalia mwenye umri wa miaka 56 alichaguliwa na baraza la wataalamu la Iran, chombo kilichopewa jukumu la kuanzisha urithi wa kiongozi mkuu anayefuata nchini humo. Mojtaba Khamenei, ambaye hapo awali alikuwa mwalimu wa theolojia ya Kiislamu, hakutajwa na baba yake kama mrithi rasmi, lakini kwa muda mrefu amekuwa akionekana kama mgombea anayewezekana. Khamenei hakuwa na jukumu rasmi ndani ya utawala wa Iran, lakini alikuwa na uhusiano mzuri na wa karibu zaidi na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Kama baba yake, Mojtaba Khamenei ni mchungaji mwenye msimamo mkali, mwenye ushawishi mkubwa katika vikosi vya usalama vya Iran na amekuwa akiwekwa vikwazo na Marekani tangu mwaka 2019. Khamenei hatarajiwi kujadiliana kabisa na Marekani au kupunguza kasi ya vita vinavyoendelea hadi sasa. Rais wa Marekani Donald Trump pia alijibu ripoti za uwezekano wa uteuzi wa Khamenei mnamo Machi 5 ya kuwa ama aliweza kuita kama haukubaliki. Mwana wa Khamenei hakubaliki kwangu, alikiambia chombo cha habari cha Axios. Alisema, tunataka mtu ambaye ataleta maelewano na amani nchini humo. Trump alikiambia chombo hicho ya kwamba anapaswa kushiriki moja kwa moja katika kuchagua kiongozi ajaye wa Iran, kwani alikuwa akifuatilia mashambulizi ya Marekani dhidi ya Venezuela yaliyomng'oa madarakani Nicolas Maduro. Akizungumza na ABC News mnamo siku ya jana Machi 8, Donald Trump pia alisisitiza kwamba kiongozi yoyote wa siku zijazo wa Iran atalazimika kupata idhini yake. Kama hatapata idhini kutoka kwao, hatadumu kwa muda mrefu. Trump alisema hivyo. Israeli pia imeahidi kumlenga mrithi yoyote wa marehemu Ayatollah Ali Khamenei. Katika siku chache tangu mashambulizi awali dhidi ya mji mkuu wa Iran, Tehran pia imeapa kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wake, ikianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya malengo ya Israeli na kambi za kijeshi za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kuongezeka kwa mapigano hayo kumezifutia nchi nyingine za Magharibi kuingia katika mzozo huo, huku Ukraine ikitoa utaalamu wake wa miaka mingi katika ulinzi wa anga dhidi ya ndege ambazo zina rubani za Shahed zilizotengenezwa Iran kwa washirika wake. Urusi pia kwa muda wake inaripotiwa kuwa imekuwa ikimsaidia mshirika wake wa kimkakati Iran kulenga vikosi vya Marekani Mashariki ya Kati, ambapo rais wa Marekani Donald Trump amepuuza, ingawa hakukanusha ripoti hizi, akisisitiza kwamba usaidizi wa Urusi hauleti tofauti yoyote ya maana. Haifanyi mengi ukiangalia kile kilichotokea kwa Iran katika wiki iliyopita, alisema Donald Trump, pia kufuatia kauli ya Urusi kushiriki moja kwa moja na Iran katika mashambulizi ambayo pia yanatokea pale Mashariki ya Kati, hasa kwenye moja ya kambi za Marekani huko Mashariki ya Kati.